Nikubali sana boss na leo. Nimeshajikumbuka wapi sana. Ah, unajua dunia imekaa mashindano sana. Dunia imekaa mashindano sana. Hapo Tanzania huaga mashindano vitu baba mashindano na yeye. Tanzania nataka yeye kama saa 12 kamili. Ikitokea mwewe kuamka sasa ya alarm. Lala kwa. Uwaga ya mara kama alama umechelewa kishenzi. Na uwaga ya suki mda huo. Yani anamuka, anajianda. Akiwa nafama, doalamu na lia. Hii, wano kamuka saimu. Hii sata kitaro wano na lia. Kuriye metati mashinamu sana, maliwa. Hata korona ya kukuja. Imetati mashinamu sana hii. Yani korona ya mleo kishinamu na ukimi. Kwa mawe mwanangu, wesu na wawo mpaka wakone nini. Siku moja tunapita na watu wafumili. Wamitaki mekaki mashinano sana. Sasa, hili watu wa kuwana ukimwi. Mene kwa mnyopata ukimwi. Nasiko sabu ya afya angu. Haya tu ukimwi, ukimwi na juo. Lepio ukimwi limegeti Tanzania. Waziri wa elimu wakakana wizara yake. Kisema, hili gonjwa. Watu wa pia natika ukimwi wa mtu kwenye fukubwa. Na ukiatuto kwa mfidogo mikosa. Unatakio na maksi moja. Na hata unakujua maksimoja ni ya muhimu, maksimoja zaka kukawa kwa 5.4. Kwa hiyo wenda kukawa kwa 5.4, kwa sababu ya maksimoja. Uliandika ukimu kwa hivu ndongo. Kwa hivu unasema kwa 5.4 kwa sababu ya ukimu. Risky. Wanasema kwenye biashara, ili ufanikiwe, lazima uende kutake risky. Yama yaka kwenye maksimu kwenye biashara, hivu ni zinudi. Hivu risky, hivu risky na chuli yake. Risiki siku ni biashara tu, risiki na mkia mbani. Ukosezo kwa mbani, mbani kwa mbani na nani. Mwana kwa funu na oga. Ukimaliza mwana ufuko kufaa nguu, nato tike kwa isabu. Wakati naingia mama ni kwa chumbani. Mfanya kazi ya kuwa mtu. Hapa napita suki. Ata hiyo. Izo no risiki. Siku ni biashara tu. Risiki ni mapenzi. Unamwesha kitu kwenye simu. Gafla, unapigwa sisi na mpenzi wako. Ya unapigwa. Unapigwa, I miss you. Na ili simesi mwenye kile, katana na mbrefu sana pari. Kusikini kwa nini ya. Ilo ni kosa. Kusia kata kuweza, haa. Uwe wanike misi unani. Kwa wana chiki. Mwanaume anamu kuteki misi. Mwame nisho na matiki. Mwame akawa kutengi nisi na hini. Kama vipi tupie. Na. Waga. Mwame kisha chasikia kwa mwame tupie. Hata kwa mwame. Mwame mwame tupie. Na mwame kutengi kwe. Na mwame. Tasikia. Mwame. Tupie. Wanaume. Alafu wewe, ndio ndio tayari unaanza kuokota nguo.
pili kila mara kwa mwanamke. Ukishaoga. Ah, sipati mafuta. Utatafuta shuka.